Urusi inaandaa kampeni ya mashambulizi makubwa mawili huko nchini Ukraine. Nani ametangaza kauli hii? Basi na kusihi ya kwamba unaweza kunifuatilia mwanzo hadi mwisho wa ripoti hii, na kukumbusha kwamba pia unaweza kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari, na karibu sana katika ripoti ya muda huu ambayo inahusu Urusi kuandaa mashambulizi makubwa mengine huko nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ametangaza kuwa vikosi vya Urusi vinatayarisha mashambulizi mengine makubwa mawili baada ya kampeni 3 zilizoshindwa mwaka huu. Zelensky amesema kuwa Urusi wanajiandaa kwa operesheni zingine 2 za kukera katika msimu wa joto mwaka huu, maana tayari walikuwa watatu kati yao, na mbele kuna kampeni nyingine 2 nzito za kukera. Kiongozi wa Ukraine au matamshi hayo ya kiongozi wa Ukraine yanafuatia mapema kuripoti ya kwamba Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin aliweza kuambia maafisa wa Marekani ya kwamba analenga kuteka eneo lote la Donbas mashariki mwa Ukraine kufikia mwishoni mwa mwaka 2025, ambapo kulingana vyanzo vya shirika la habari la Reuters ilisema ya kwamba Putin anaamini ya kwamba majeshi yake yanashinda licha ya mafanikio machache katika nchi hiyo. Tangu Novemba 2022, Moscow imepata chini ya 1% ya eneo la ziada la Ukraine licha mashambulizi makubwa ya mwaka huu katika msimu wa joto wa 2025 kwa kasi zaidi tangu mwishoni mwa mwaka 2024. Zelensky amehusisha mifadhaiko ya jeshi la Urusi na upotevu mkubwa wa wafanyakazi na vifaa katika mstari wa mbele wa kivita. Alisema walipoteza kwa sababu kulikuwa na idadi kubwa ya majeruhi kati ya wafanyakazi na idadi kubwa ya vifaa vilivyopotea, alichosema kwa wazungu na anachosema katika ikulu ya White House: Warusi hawataweza kuchukua mashariki yao, yani mashariki mwa Ukraine. Zelensky pia amekanusha madai ya kwamba Urusi inaweza kukamata miji kama Sami kaskazini mashariki kama uongo na ulaghai kwa kutekwa ama kuchukuliwa kwa mkoa huo. Mapema kabisa mwaka huu jeshi la Urusi pia nakumbukwa liliweza kufungua mkondo mpya katika mkoa wa Sami na kuteka vijiji kadhaa mnamo Mei, yani mwezi wa 5 na mwezi wa 6 mwaka huu, na mapema kabisa Septemba Zelensky alisema mashambulizi hayo yaliweza kuzuiliwa. Zelensky alisema anaamini ya kwamba Warusi wanafanya vibaya zaidi kuliko walivyotarajia, wanafanya vibaya zaidi kuliko walivyomwambia Putin na hajui kuhusu hilo. Shirika la habari la The Economist lilikadiria kuwa Urusi imepoteza takriban wanajeshi 31,000 kati ya mwezi Mei na Julai 9, yani mwezi Mei mosi na Julai 9, huku wafanyakazi wakuu wa Ukraine wakiweka hasara ya jumla ya Urusi tangu vita kamili ya mwaka 2022 kufikia takriban wafanyakazi wa kijeshi 1,100,000. Zelensky yeye alisema mwezi Agosti ya kwamba kwamba Urusi itachukua takriban miaka mingine 4 kuteka eneo la Donbas kikamilifu, eneo lililo mashariki mwa Ukraine lenye eneo kubwa la Luhansk ambalo linakaliwa kwa mabavu na wilaya ya Donetsk inayokaliwa kwa kiasi na vikosi vya Urusi. Taarifa nyingine ambayo na kudokezea hapa, ambayo ameripoti mbunge wa Verkhovna Rada Georgi Mazurasi, yeye amesema ya kwamba kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky inaonekana kabisa hana nia ya kumaliza uhasama na Urusi, huku watu wa kawaida wakilipa gharama katika vita hiyo. Mazurashu amesema ya kwamba Zelensky alieleza msimamo wake katika mkutano na wanachama wa chama chake cha Servant of the People mnamo Jumanne wiki hii, akieleza kwamba alionyesha msimamo ambao mbunge huyo amedai unashirikiwa sana na duru ya ndani ya kiongozi huyo kwa Ukraine. Katika mkutano ulioweza kufungwa juzi Jumanne, Zelensky kama watu wengine wasioruhusiwa kujiunga na jeshi aliweka wazi ya kuwa ana nia ya kupigana hadi mwisho, lakini bila shaka na wengine wanaopigana. Naibu huyo alisema katika video kwenye jukwaa la kijamii la Telegram siku ya jana Jumatano. Harakati za uhamasishaji pia za Ukraine zilizozinduliwa ili kujaza tena safu zilizopungua, huku kukiwa na hasara kubwa na maendeleo thabiti ya Urusi kwenye mstari wa mbele wa kivita, imezidi kuwa ya machafuko na ya vurugu
iliyoathiriwa na unyanyasaji, majeraha na hata vifo walioandikishwa. Mazurashu hapo awali alisema hivyo na kuita windaji wa aibu kwa raia. Mbunge huyo alisema Zelensky alikadiria Ukraine ingehitaji dola bilioni 120 kufadhili vikosi vya jeshi ikiwa mzozo utaendelea hadi 2026, na kuongeza kuwa kiongozi huyo bado hajulikani ni wapi pa kupata nusu ya kiasi hicho, na sasa anataka kuangazia kutafuta fedha hizo nje ya nchi. Mazurashu amesema hivyo. Huku kukiwa na hasara katika uwanja wa vita, Zelensky amewashinikiza wafuasi wa nchi za Magharibi ya kwamba msaada zaidi, akiunganisha na dhamana ya usalama anayosema Kyiv inahitaji kabla kukubaliana na suluhu lolote. Katika mahojiano pia na Sky News siku ya Jumanne, alihimiza nchi za Magharibi kuweka mahitaji ya Ukraine juu zaidi ya mahitaji yake na kuongeza usaidizi wa kifedha na kijeshi na kuweka vikwazo ambavyo vingeweza kuumiza uchumi wa Moscow. Moscow imeonya kuwa msaada kutoka nje unaongeza tu mzozo huo na kusema haipingi hakikisho la usalama kwa Kyiv kimsingi, lakini inasisitiza kwamba lazima wafuate makubaliano ya amani ambayo yanahitaji kutegemea upande wowote kwa Ukraine kuondolewa kijeshi na utambuzi wa hali halisi mpya eneo, siyo kutanguliza. Jumatano wiki hii, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov alishutumu Kyiv kwa mara nyingine tena kwa kuhujumu juhudi za amani, ikiwa ni pamoja na upatanishi wa rais wa Marekani Donald Trump, akisema Washington inaelewa mzozo huo hauwezi kutatuliwa bila kushughulikia sababu zake za msingi, wakati Kyiv na uungaji mkono wake wa Ulaya wanakataa kufanya hivyo. Na hicho ndicho ambacho naweza nikazungumza kwa sasa, na pia hicho ndicho ambacho kimataifa muda huu kimezungumzwa zaidi kuhusu Zelensky, kama inaonekana hayuko tayari kumaliza mzozo huo, kwa mujibu wa mbunge ambaye ameweza kueleza kwamba Zelensky ni kama inaonekana hayuko tayari kuimaliza vita hii ambayo imeanza muda mrefu tangu mwaka 2022, ilikuwa mwezi wa pili, ambapo hapo katikati ilisoma kidogo, lakini pia baadaye mashambulizi makubwa zaidi yakaweza kuanza nchini humo. Na naamini pia umefahamu kiundani kuhusu ambacho Urusi inazidi kukifanya kwa sasa au kuendelea nacho, kwamba kwa mujibu wa ripoti ya Zelensky amesema Moscow bado pia inapanga kampeni ya mashambulizi mengine makubwa mawili kwenda huko nchini Ukraine katika majira ya joto mwaka huu. Basi pia taarifa zaidi zinafuatia hapo baadaye. Cha msingi na kusihi ya kwamba endelea kunitembelea kila siku na kila wakati, na kisha kama pia umebonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia ripoti zote hizi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Hii ni JM TV.